On this week's episode of My Hood, we got to explore why this area called Deep in Kaptembo area has maintained its name since the colonial period. We spoke to some of the residents who informed us of how the name came to be and their contrasting perspectives on what the name Deep means. Na ng'ombe ilikuwa mingi. Sasa hii ng'ombe ilikuwa inaosho kwa hiyo deep. Wakati huo kuna manyumba ilikuwa tu kiwanja peke yake kubwa ya kuosha ng'ombe. Na kulikuwa na deep ambayo wanaosha ng'ombe. Ndio maana hiyo chini ilikuja deep. Probably iji na deep kuja hapa hiyo 2001. Hapa palipo kwa na panaitwa aje na kwa na panaitwa Ronda. So wakati yenye tuliona jina Ronda tuko wengi sana. Ronda imepanuka imekuwa kubwa wakaonelea watugawanyishe. Sisi tukawekwa hapa. Hapa kuja hapo. Na mbona inaitwa deep? Inaitwa deep. Sisi wenye hatuna nindi tuko huku chini. Wenye hatujiwezi vile tuko huku chini. Tuliona tukae huku deep. Meet me here next Wednesday as we explore another estate in Nakuru. From Tawangu, I am Leleti Jasor.